jumanne itakuwa madaraka ya nne tangu mageuzi ya katiba kuanza mwaka 218 baada ya handisheki baina ya rais huru kenyatta na kinara wa odm raila odinga na katika sherehe za mashujaa katika kaunti ya kisi mwaka uliopita rais kenyatta na raila odinga waliahidi kuwa mageuzi hayo yangefanyika haraka ili kuboresha amani hasa wakati ya uchaguzi ambapo gasi ya huzuka pamoja na kuweka sheria mpya za kusaidia kukuza biashara lakini mwaka mmoja baadaye matumaini ya kutekeleza mabadiliko hayo yamedididimia baada ya mahakama kuu kufutilia mbali mchakato wote wa bbi ikisema hau kufuata taratibu za sheria za nchi katika sherehe za madaraka mwaka nne baada ya handisheki bbi inatarajiwa kuangaziwa zaidi katika hotuba ya rais kenyatta ikizingatiwa kuwa ni ngome ya raila iliyokuwa ya kwanza nchini kupitisha mswada huo katika mabunge ya kaunti bbi haisaidii raila na familia yake bbi haisaidii uhuru bbi ni ya kusaidia wananchi wa jamhuri ya kenya kuhakikisha ya kwamba wananchi mashinani wanapata haki yao isipojali ni serikali gani ambaye itakuweko tunaelewana wenzangu tunaelewana wenzangu ni akulete haki kwa kila mkenya Nandipo na ndipo nawauliza kwa heshima kubwa jameni mukubali mjitokeze muiunge mkono yale ambayo yako mbele yetu tutatatua na wabunge wanaunga mkono mageuzi ya katiba aidha wamesema watawasilisha bungeni baadhi ya masuala ya bbi yasiyohitaji kura ya maamuzi na kuyapitisha huku kesi za bbi zikiendelea katika mahakama ya rufaa inakubali mabadiliko ya katiba kwa jia mbili kupitia bunge na kupitia kwa wananchi tuchukue bbi zile ambazo zinaweza kupitishwa kupitia bunge tupitishe bunge la kitaifa lazima hiyo e, mswana kama huo ukuwe na support ya watu zaidi ya 233 readings lakini pia kama wako na kufanya hivyo wasikae sana hakuna muda miezi 15 ikisalia kabla ya hatamu za uongozi wa rais kenyatta kufikia kikomo bunge la kitaifa huenda likawa mokozi wa baadhi ya mageuzi hayo ya katiba kupitia mchakato wa bbi endapo rufaa itatupwa g mi k24 nairobi